Wakati huo huo, shughuli kwenye shule mbalimbali zimeendelezwa na wanafunzi wachache walioamua kusalia shuleni licha ya walimu kutokuwepo. Baadhi ya wanafunzi katika shule ya sekondari ya Jamhuri hapa Nairobi na shule ya wasichana ya Ngara walifika shuleni mapema lakini walilazimika kujisomea wenyewe, huku wengine wakiamua kurudi nyumbani. Aidha, katika shule ya Starehe Boys Center hali ilikuwa tofauti, huku wanafunzi wakiendelea na masomo yao kama kawaida. Mwelekezi wa shule hiyo Mathew Kithyaka amesema kuwa wamehakikisha wanafunzi wao wanaendelea na masomo kwa kuwatumia walimu wa ziada. Leo nimeonelea tu nikuje shule kwa sababu unajua kwamba walimu wakigoma sisi na sisi tunagoma. So mimi nimekuja shule sikia vile walimu wanasema, lakini principal ametuambia kwamba kama wameoma ni walimu wanagoma sisi wanafunzi. Classes have already begun. We have been in class since yesterday, Monday. So yeah, we are just being issued with books so that now they can enhance what the teachers are teaching us.